kujifunza gitaa na kujua aina mbalimbali za magitaa zinapopatikana. Kwa leo niko Morogoro na hapa ni mtaa wa Masika opposite na Airtel Shop, lakini upande wa huku ni kutokea Masika Darajani, na hapa nimekutana na Ndole. Anauza vifaa vya muziki, lakini pia anauza friji, anauza radio, mixers na speaker na vitu vya aina mbalimbali. Lakini kwa leo tutaangalia kidogo juu ya magitaa ambayo yanapatikana mahali hapa. Bwana Bania. Bania kaza. Basi kama tunavyoona hapa, naona kuna friji na freezer za aina mbalimbali. Naona kuna TV, kuna basi na vifaa vingine. Kuna sabufa, pia kuna microwave, lakini leo tujifunze juu ya magitaa yanayopatikana hapa. Kama mtakumbuka, tulijifunza kwamba kimsingi kuna aina mbili za magitaa. Gitaa la umeme kama hili hapa. Lakini pia kuna gitaa ambalo linaitwa acoustic, ama wengi huzoea kusema galaton. Galaton ni gitaa kama hili hapa. Lakini pia kama tulivyojifunza, magitaa yako ya aina nyingi, yakiwa galaton au yakiwa ya umeme. Kwa mfano, ukiliangalia gitaa hili hapa, utakuta lina kifaa hichi hapa ambacho kinaitwa tuner. Hii inatumika kwa ajili ya kutune gitaa, tofauti na kile kifaa ambacho tulijifunza mwanzo. Lakini pia lina sehemu ya kuchomeka kwenda kwenye speaker. Kuna sehemu mbili, kuna hii hapa high na low, tutajifunza baadaye. Lakini pia linatumia battery kwa ajili ya kufanya huu mfumo uweze kufanya kazi. Lakini gitaa hili tutajifunza kuwa fret zake zipo 14 mpaka hapa. Kiziangalia hizi doti mbili. Lakini hili hapa lina fret 12 tu na halina doti kama hilo hapo, na halina mashine yote ya kutune, kwa hiyo hili unapiga tu kawaida. Lakini gitaa hili la umeme kama linavyoonekana, lina koili tatu, lakini pia lina dali hizi hapa tatu. Kuna dali ya tone pia na volume. Lakini kwa sababu tunatumia galaton na sio acoustic, basi tujifunze tu kwa ufupi tofauti za haya magitaa mawili. Gitaa hili unaweza kulipiga bila speaker au amplifier, lakini sauti yake haisikiki kama unavyosikia hapa. Ni kidogo sana, labda tu kwa ajili ya kujifunzia kidogo mwenyewe, kitu cha kukumbushia, lakini sio la kufanyia kazi bila umeme. Lakini hili hapa, sauti inatoka kwenye hii ngoma au hii drum. Kwa hiyo hii ndo tofauti kubwa. Lakini vinginevyo, hawa ndugu wanauza magitaa mengine kama yale pale yanayoonekana pale. Kuna gitaa la besi, lakini pia kuna galaton nyingine na magitaa mengine ya umeme. Lakini pia huwa wanakuwa na magitaa mengine ya aina tofauti tofauti. Kwa hiyo kwa wale mlioko Morogoro, karibuni sana katika hili duka. Ukifika mtaa wa Masika opposite na Airtel Shop, baada ya kuvuka daraja kutoka Masika, utakuta magitaa unayohitaji. Kwa ushauri zaidi, nitaacha namba ya simu ya hawa ndugu na mtaweza kuwasiliana pale unapotaka kununua gitaa. Kwa heri kwa sasa, karibuni katika video nyingine. Bye.